Iko pastor mmoja kutoka Tanzania. Alikuwa anapeana story yake very cool. Ati kwao wale alikuwa anaishi kukatokea hawa night runners wanazungukanga nyumba wakiwa uchi. Wanagonga mlango. Mnajua hiyo vitu fani? Wanazunguka nyumba, akizunguka anakuja anagonga mlango. Pwa. Bibi yake akamwambia tupige nduru, akaambia hapana. Ene akatoa nguo akabaki na ile anda. Yaani night runner akikimbia hivi, yeye anakimbia hivi anakutania kwa mlango. Tua. Night runner akikimbia hivi anakimbia hivi anakutania kwa mlango. Walipokutana mara tatu, akamuuliza wewe ni nani, because kanuni ya ku night run lazima ukue hivyo hivyo tupu, yani kila chenye mwili chenye pumzi kina msifu. So akaona huyu yuko kabisa hivyo. Akamwambia, "Ha? Wewe nani?" Akaambia, "Mimi." "Na wewe nani?" Akasema, "Mimi ni mganga." Akaambia, "Yes, mimi ni mganguzi. Ukiganga hivi mimi nagangua." Kuna waganga wanahitaji funny characters. Wanahitaji wakikuita kwa altar you appear. Then they apologize. Mimi mambo ya kuitwa kwa vio, waite. I will come. That one I cannot miss. It's an appointment. It's an appointment. I will not miss such a visitation. I assure you, I will not miss. Hata nimeambia Mungu asikubalingi ati kunizuia wasiniite. Wakisema, lo, John Jaya, come. Ha. Hiyo ndiyo mwisho wataita watu. Yulu, that's the last day. That is the last day. I know you like peace. I take fight. I take fight. Ai, ati Mungu nizuie. Ah. Sasa atajuaje nimekoma? Anitume kwa hizi vita fani. Nimesikia mmepumua. Kwani shetani alikatazwa kufikia Job? Si Mungu mwenyewe alimwambia go. Kwanza shetani alisema you have surrounded him. Hiyo ni Job 1:9. That's why I've never touched him. God akasema, that is not what is very interesting about this guy. I will remove the hedge. He is more terrible without it than with it.